neno Bwana tumekuletea sakafu bora kabisa imara, inafanana kama SPC lakini imeboreshwa zaidi. Hata ukiona matirio yake ni tofauti na SPC. Kwa hiyo nikuoneshe, hizi ni SPC ambazo tuko nazo. Kwa ukiona nyuma naye ni tofauti, lakini pia hata ukubwa hizi SPC ni tofauti na Farfit. Kwa tuna sakafu nyingi sasa hivi. Hii inaitwa Farfit kama ambavyo inaonekana. Hii inaitwa SPC. Kwa nyinyi wenyewe ni mashahidi, hebu tazama. Zinatofautiana kwa kila kitu, lakini mabibi na mabwana ni kwamba sakafu imeboreshwa aina ya Farfit. Sifa zake zipo nyingi, asilimia 100 waterproof. Lakini pia wasogeze waweze kuona sifa nyingine za Farfit. Lakini naomba nikusisitizie kwamba bidhaa hii kwa wale wa expensive life, wateja wetu. Wale wa expensive life. Unapenda vitu vizuri na unique. Sisi bwana soko letu tunawaletea wale wanaojua vitu vizuri. Wale wanaopenda sakafu bora kabisa. Wale wanaojua thamani ya pesa yao, kwa sababu nasikia bidhaa bwana ziko nyingi. Mbona fake? Sikiliza. Sisi tumejitofautisha na wengine wote huko sokoni. Na ndio maana bidhaa hizi zinatoka Ulaya. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa Ujerumani na nitakuletea episodes za Farfit nikiwa Ujerumani. Kwa sababu hii hapa ni Tanzania kajako, mtawatu gani na jamuzi. Kwa hiyo unaona hili bango, nitakuletea bango hili hili nikiwa Ujerumani. Uweze kujionea bidhaa ambazo sisi tunakuletea mteja wetu. Lakini pia kama unapenda sakafu nzuri, sikiliza. Kwenye maisha wanakuambia kama unataka kitu kizuri lazima ugharamikie kidogo. Huwezi kupata vitu vizuri kwa bei chini kabisa. Kwa wale wanauza bei za chini, hawa ndio wanauza fake. Sisi tumejikita kuuza vitu genuine. Kwa wateja wetu wale mnaopenda vitu vizuri sana, sakafu za muonekano wa mbao, tuna sakafu nyingi. Yaani sisi ni Flo Solution. Tunakuletea kila aina ya sakafu. Nyinyi wenyewe mmeweza kuona SPC ndio hii hapa. Namna ambavyo inafanana na hii ndio SPC. Hii inaitwa Farfit. Nakumbuka sisi ndo tunaleta haya majina Tanzania, lakini kesho utasikia mtu anamwambia na mimi niko na Farfit. Tafadhali sana, ogopa matapeli. Flo Solution ni sisi pekee. Asanteni.